natamani ila una gharama zake. Sara, simesha kwambia mimi sikuongea hizo story na yeye sasa hivi. Yes, kama bado naendelea kuwaza. Kama Faridi kajificha na babangu kajificha, hapo unategemea nini ambacho kinatokea? Hivi na wewe hiyo akili yako haijiongezi tu? Akinyi! Mtizame huyu mtoto, kumbe muda wote alikuwa anasikiliza. Majida, ingekuwa vizuri sana ungenieleza tu ni kitu gani kimekufanya wewe hapa. Straight to the point. Straight to the point. Toka lini huyu Nasir akawa na uhusiano wa karibu na Main Grace? Una gharama zake kikweli natamani.